vile vile saa tatu tutakuletea zaidi kuhusiana na joto lilokuwa kwenye bunge la taifa hii leo. Tukiendelea, jumla ya maafa kutokana na mafuriko ambayo yanashuhudiwa humu nchini yamefikia watu 188 huku watu 90 wakiwa hawajulikani waliko. Kwa sasa serikali inakagua hali ya mabwawa yote nchini ili kuzuia mkasa kama huo ambao ulishuhudiwa katika eneo la Maimahiu. Halmashauri ya maendeleo ya Mto Tana na Athi Tarda imewahimiza watu ambao wanaishi karibu na mabwawa ya Seven Forks kwa uangalifu mno, kwani kiwango cha maji kinatisha. Wananchi wameonywa dhidi ya kuendeleza uvuvi, kulisha mifugo au hata kuchota maji kwenye mabwawa hayo ambayo tayari yamefurika.